Akiwa katika operesheni ya kukagua viwanda vilivyopo jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuhakikisha mazingira yanatunzwa, Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Luhaga Mpina ametembelea baadhi ya viwanda kikiwepo cha NIDA na kushuhudia hali ilivyo, huku akitoa nafasi kwa mwakilishi wa wafanyakazi kumweleza kero wanazokabiliana nazo. Viongozi wote wanapotaka kuja humu ndani, kuna utaratibu unafanyika. Kwanza umeme unazimwa. Umeme upo lakini leo umezimwa ili naibu waziri akija hapa ndani ionekane kwamba umeme hamna. Jambo la pili, pale ndani kuna boiler la mkaa mawe. Na ile boiler la mkaa mawe liko karibu na kantini. Tushawahi kuandika barua sisi kama chama karibia barua 2. Kwa sababu ile boiler linapofanya kazi linaathiri afya za wafanyakazi. Hata huyo mzee alivyosema, majirani wa huku wote boiler linapofanya kazi vumbi lote linakuja huku. Kwa hiyo wafanyakazi wanaathirika, wanaumwa na vifua. Kila utawala ukiwaambia majibu yao kesho kutu. Baada ya ukaguzi wa kiwanda hicho, mratibu wa mazingira wa NEMC kanda ya Mashariki Bwana Jafari Chimgege amesema faini hiyo itatakiwa kulipwa ndani ya wiki moja, ikiwa ni pamoja na kurekebisha kasoro walizozibaini kiwandani hapo. Tumeshuhudia utunzaji wa taka ngumu sio rafiki. Kwa ujumla tumeshuhudia utunzaji usafi kwa ujumla wa kiwanda mle ndani sio rafiki. Hilo ni kosa kisheria. Lakini pia tukaanza kufuatilia miundombinu ya maji machafu. Tukafika mahali hapa na kujiridhisha, kama mnavyoona, kiwanda hiki kinatiririsha maji ya kiwanda, effluent wastewater, katika mto huu Kibangu. Meneja mkuu msaidizi wa kiwanda hicho Mohamed Onelo katika utetezi wake amesema adhabu ni kubwa sana. Adhabu ni kubwa sana. Tunazungumza kwamba katika mfumo mzuri wa kiuendeshaji wa serikali, utaratibu mzuri kwanza ni kumpa mtu onyo, na ndivyo ilivyo, unamuonya kwa namna hii ambayo amefanya. Lakini mizigo ya milioni 30, ndugu yangu Chimgege, maana yake ni kunichinja. Kwa sababu maelekezo ambayo atakuyatoa, toa maelekezo, alafu tupige adhabu ambayo sisi tusemeje ya kawaida tu, ambayo hii sasa tutafanya kwamba tuendelee kuwa bora, kwa maana hii adhabu tumeshapigwa, lakini tukafanyaje? Sasa milioni 30 ndani ya wiki moja unataka tufunge. Akihitimisha ziara yake hiyo, Mheshimiwa Mpina ameagiza viwanda vyote nchini kuwa na afisa mazingira kuepuka adhabu na kufungiwa kwa kuhatarisha afya za wananchi. Hatuwezi kulikabidhi taifa hili kwa visingizio vya kwamba ni ajira. Hatuwezi tukakubali tukaruhusu kiwanda nchi hii kinaweka sumu kwenye vyanzo vya maji, tunapeleka sumu kwa wananchi, inaua wananchi, magonjwa mbalimbali mengine hata yasiyokuwa na tiba, eti kwa kisingizio cha ajira, eti kwa kisingizio cha mapato ya nchi. Hayo mapato tunayokusanya kazi gani kama Watanzania watakuwa tumewakabidhi katika mazingira ya kifo? Kwa hiyo hili wawekezaji wote ni lazima waliangalie, na sio swala tena la majadiliano, ni swala la kila mwenye kiwanda kuzingatia hilo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Fosaro wa ITV.